Tamaa ya mashabiki wengi wa Founder TZ ni kuweza kusikia kibao chake kipya ambacho kinakwenda kwa jina la Niepushie. Na ngoma hii bwana Founder aliweza kuitangaza mwishoni mwa mwaka 2023, hata kuweza kusindikiza baadhi ya picha ambazo ameweza kuzishare kupitia kwenye akaunti yake rasmi ya Instagram ya Founder TZ. Na wimbo huu wa Niepushie ni wimbo ambao unaonekana Founder anaweza kumuomba Mwenyezi Mungu ni kwa namna gani aweze kumepushia na maadui ili aweze kutoboa zaidi na zaidi. Sasa shauku kubwa zaidi imekwenda kwa mashabiki wa Founder TZ ndani ya nchi na nje ya Tanzania, na wengi wamekuwa wakipata fursa ya kuweza kumfuatilia dogo huyu kupitia kwenye mitandao ya kijamii, ambapo kupitia Instagram kama I am Founder TZ, TikTok kama I am Founder TZ, hata YouTube kupitia Founder TZ. Watu wengi wamekuwa kimfuata huko kuweza kufuatilia kazi zake ambazo wamekuwa kiziachia. Sasa macho na masikio ya watu wengi zaidi ni juu ya wimbo huu wa Niepushie ambao unakuja kufanya mapinduzi makubwa sana katika mwaka 2024, huku watu wengi wakiwa na kiu kikubwa zaidi cha kuweza kumsikia dogo Founder TZ akipeperusha vema kabisa bendera ya Tanzania. Sasa miongoni mwa watu ambao wana hamu kubwa sana ni baadhi ya mashabiki kutoka pale nchini Zambia, ambapo wamekuwa wakimfuatilia dogo huyu kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na kukubali kipaji chake, hata ukipita kwenye baadhi ya comment YouTube, Instagram, TikTok, watu wamekuwa kimuulizia kwamba kipaji hiki kinatoka wapi. Na baada ya kujua kuwa kinatokea pande za Nyarugusu Kigoma, pia imesaidia zaidi kutangaza pale Nyarugusu kwamba vipaji gani ambavyo vinatoka pale, hata watu kuongezeka kufuatilia juu ya kambi ya wakimbizi Nyarugusu vipaji ambavyo vinatoka pale. Na tunafahamu pale Nyarugusu kuna miongoni mwa wasanii ambao ni wakubwa wanaosumbua sana katika kanda ya Kigoma, kanda yote ile pale na mpakani mwa Kongo, wamekuwa wakitoa kazi zao kivyao vyao kuweza kuburudisha, kuweza kufanya vitu vikubwa ambavyo vimekuwa vikipelekea mvuto mkubwa sana kwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia kazi za wasanii kutoka pale Nyarugusu mkoani Kigoma. Sasa Founder ni miongoni mwa kipaji ambacho kinatokea pale, na ngoma yake hii itakwenda kuwa moja ya kati ya ngoma kubwa ambayo itaachiwa mwaka 2024, ukizingatia kwamba watu wamekuwa na kiu kikubwa zaidi cha kuweza kumsikia dogo Founder TZ akipeperusha vyema kabisa bendera ya Tanzania kwenye upande wa muziki. Umri wake ni miaka 14 hivi sasa, lakini vile vile kipaji chake kimeweza kugusa hisia za watu wengi zaidi na zaidi. Cha muhimu kabisa ni kuweza kusubiri ngoma yake hiyo inayokuja itakwenda kuwa ya kiwango gani, ambapo watu wengi wanapenda kusikia dogo huyu akifanya vitu vikubwa zaidi. ZTV tumekuwa tukikupa taarifa zetu mbalimbali kila siku, lakini basi usiache kusubscribe, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.